aya za Mungu jamani. Aya zile za Mungu nyinyi tuziogope sana. Sana kabisa. Haya, tuje pale mwewe anapotaka kuchukua vifaranga vyake, basi kuku anakubali kufa kwa ajili vifaranga vyake vipone. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu na sisi anatuambia nini ndani ya Qur'ani. Piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Mkubali kufa. Ili dini nusulike, tena inusuluni dini ya Mungu nami nikunusuluni. Kuku anakubali kufa kwa ajili ya vifaranga vyake vipone. Wewe na mimi tunakubali kufa dini ya Uislamu inusulike. Mawe. Haiwezekani. Kwa hiyo Qur'ani tumeweka wapi? Kwa kuiweka mgongoni, makafiri wakakitumia hiyo chance, wakaitumia makafiri. Chance gani hiyo? Bado ana nabii. Ndio naingia sasa. Hiyo ndio chance walioitumia makafiri sasa. Waislamu, hiki kitabu nakiona kinaitwa Historia ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nyinyi hamna kitabu hiki. Hata kama mnacho, labda mmekinunua kwa sasa hivi baada ya masomo yangu. Nawaambieni hivi, ili kanisa hili la Santa Joseph, hili ndio aliosali ndugu yetu Mwalimu Nyerere mpaka kaondoka ulimwenguni. Na ili kanisa, historia yake katika ukurasa wa 52, ukurasa wa 52 inasema katika kifungu, acha kifungu cha juu hiki, unakuja hiki hapa cha chini hiki kilichoanzia mjini Dar es Salaam. Inasema mjini Dar es Salaam Askofu Kasiani hakutuachia urithi mwingi wa majengo isipokuwa jumba lile la parokia la Mtakatifu Joseph ambalo lilijengwa kama utawa mpya wa wanaume na makao makuu ya baba askofu. Zamani mahali hapo ulikuwa msikiti umevunjwa ukajengwa kanisa. Shule ya Forodhani yote ile, msikiti ule, eneo la lote lile ulikuwa msikiti. Kwa hiyo hapa wamevunja msikiti, hapa vunja makafiri, halafu wakaweka nini? Kanisa. Shule ya Forodhani ile ya Waislamu teka, wakaifanya ya kikafiri. Nyewe wenyewe hamjui. Tayari makafiri wakaitumia kutokuwa na mshikamano wenu, na wao wakatumia hizo nguvu zao kuusimika ukafiri. Kwa nini hao walivunja msikiti? Kitabu chao huwa hakifichi. Tumesoma wakati wakiwa tukiwa seminari sisi. Kitabu huwa hakifichi, ukurasa wa 95. Ukurasa wa 95 wa kitabu hiki kinasema Kariakoo. Kimeandika hapa Kariakoo. Kwa nini sababu ile wavunje msikiti wajenge kanisa? Kariakoo tunasoma. Kati ya vigango vya Santa Joseph, Kariakoo ina historia yake ya pekee. Kwa nini ina historia yake ya pekee? Pale palikuwa msikiti vunja wakajenga. Kwa hiyo lile kigango cha Santa Joseph kina historia yake ya pekee. Kwa hiyo wanatunga, wanaweka memorandum kumbukumbu ili wajue kwamba historia pale tumevunja msikiti tukaweka kanisa. Anasema ilikuwa na historia yake ya pekee. Wanakwambia wenyeji wengi wa Kristo wa Afrika walihangaika sana katika mtaa wa Kariakoo kupata kiwanja ili kujenga kanisa. Kwa wakati huo tulijitahidi sana kupata kiwanja kwa Waafrika ili tupate kujenga kanisa na shule, lakini wenyeji wetu hatukupata kibali cha serikali ya wakati huo. Serikali ya wakati? Sasa mtajua serikali ya wakati huo serikali gani? Tutaichambua baadaye. Hawakupata kibali wakati huo, wakawakuta wazee kina Ngangari, kina Chifu Abdara Mkwawa, kina Ari Kinjeketile Ngware, kuna kutuletea balaa ya upumbavu wa makanisa hapa. Wazee wamepigana kidete. Wakati ule hawakuweza kupata kiwanja cha kanisa. Anaendelea nasema walifaulu vizuri mintarafu missionary kota. Missionary kota hapa njia hii ya Magomi ni kukata hapa kwenda Kigogo. Pale ndio anakuambia tulifaulu pale. Pale tukapata kujenga kanisa pale.
Anakwambia anaendelea walio wa Kristo kutoka bara mjini hapa walikutana na shida kubwa sana ya kupata nyumba za kuishi. Karibu nyumba zote zilikuwa mali ya wazalamo walio Waislamu. Basi wa Kristo kutoka bara hawana budi kupanga nyumba za Waislamu. Wenyeji hawa wa Dar es Salaam hawa walitusumbua vibaya sana sisi wa Kristo. Walitusumbua? Sasa je, kama wenyeji wote wa Dar es Salaam walikuwa Waislamu, watapata kiwanja wajenge kanisa hao? Walipowanyonga kina chifu Abdaram Kwawa, ndipo wakaanza kuzika misikiti mmoja baada. Historia hiyo mnayo nyinyi. Wamenyonga lini mzee wetu? Hawa watu lazima wawe na historia. Mjini Dar es Salaam makao ya misionari. Kanyongwa lini chifu Abdaram Kwawa? Lengo la vita ukurasa wa 26. Kifungu cha kwanza kabisa mjini Dar es Salaam. Inasema lengo la vita la Bushiri Mkwawa lilikuwa kuwafukuza Wadachi badala yake kusimamisha utawala wake mwenyewe. Utawala gani huo? Wa Kiislamu. Mtake ndio hivyo hivyo, mstake ndio hivyo hivyo. Alishindwa vibaya na jeshi jipya lakini hakufaulu. Mwaka 8 mwezi wa 5 mwaka 1889 alishindwa vibaya na jeshi jipya la Kijerumani lililoongozwa na Meja Wissmann. Alikimbia huku na kule mpaka akanyongwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1000 tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 1889. Basi vita vikawa vimekwisha na pwani pakawa tena na amani. Kihistoria chifu Abdaram Kwawa mnaambiwa kajinyonga mwenyewe, sawa? Hapa historia ya kanisa inasema wamemnyonga Wajerumani, sawa? Sasa ipi ya kuishika? Hiyo historia yenu mliopotoshwa na wazungu au historia yao waliohifadhi mpaka leo? Yule wamemnyonga, tena walipomnyonga ukisoma kitabu cha Peramio, alisongea chifu Abdaram Kwawa, Sultani Mangimeli, wananyongwa huku wanalazimishwa waseme Yesu ni Mungu. Halafu wanabadilisha historia hii mashuleni, mnafundishwa vingine. Halafu wanakugeuzieni kibao, Mwarabu ndio mbaya, mzungu mzuri. Mwarabu kachukua utumwa, mzungu safi. Wakati wanawanyonga wazee wenu waliopigania nini? Na kwa nini kapigania hawa kanyongwa nini? Tunarudi hapa katika sura ya 5, maana pengine ikisema wamenyongwa kwa kupigania Uislamu bila ushahidi, mtakuwa hapana, imani Petro muongo. Mimi huwa naendaga na narudi hapa sura ya 5 ukurasa wa 55, vita vya maji maji na kanisa. Waliopigana vita vya maji maji kina nani? Kina Ali Kinjeke? Chifu Abdara? Kumbe wamepigana na nani wale? Sasa kama wamepigana na kanisa, wao dini gani na watu wenyewe kina Abdara? Sio mjibu mimi, kitabu ndio kiseme. Na historia hii inapotoshwa shule. Wanakwambia lengo la Bushiri Mkwawa lilikuwa kuwafukuza Wadachi na vita vyake vilikuwa vimekusudia toka awali na kurekebisha mawazo ya wafuasi. Ilikuwa kama imani, kwa hiyo ilipinga moja kwa moja dini ya Kikristo. Matokeo yake ni kwamba ilipoonekana nyumba zote za misionari hata mashule yalichomwa moto, na wamisionari pamoja na Wakristo waliwindwa hata kuuawa. Chifu Abdaram Kwawa kaupinga dini gani? Kapinga dini gani? Kapinga? Kama kapinga Ukristo, yeye alikuwa dini gani? Kwa hiyo wakati ule wazee wetu wakausimamia Uislamu vile inavyotaka Qur'an. Lakini wamechinjwa. Baada ya kuchinjwa wakasimika utawala wa Kiingereza. Waliposimika utawala wa Kiingereza, wazee waliobakia wakaona hapana, tupiganie Uislamu wetu. Kufa kwa kina chifu Abdaram Kwawa haiwezekani, tuunde chama chetu tunachokiita TAA. Mkakiunda chama kile TAA, mkachukua kwa nini tukiunde TAA? Hicho kitabu nacho na nitakusomea.